Kwingineko, polisi wanamsaka kijana mmoja katika eneo la Tala, kaunti ya Machakos, baada ya kumvamia na kumjeruhi mkewe wa zamani kwa kile kinachosemekana kuwa penzi kutumbukia nyongo. Kelvin Kalela anadaiwa kufika nyumbani kwa mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 20 na kuchukua kisu na kumkata kwenye sikio na kumjeruhi vibaya. Kelvin anadaiwa kumuacha msichana huyo akiwa hali mahututi na kufika mjini Tala na kumwarifu mume wa binti huyo kuwa alimvamia na kumjeruhi. Mwanamke huyo sasa yuko katika hospitali ya Kangundo. Kaniambia tutakaa vizuri. Lakini tulipoendelea akaanza shida. Akaanza kunichapa, hata si mara ya kwanza kunichapa. Alinichapa, nikaenda hospitali, lakini leo amezidi.